Inspired by Kenyans who are doing what they can to make a positive and lasting impact, Safaricom Foundation is uplifting communities by bringing their dreams to reality through NdotoZetu. Changamoto ile kubwa ambayo ilifanya tusifaulu kwa kuuza maziwa, kupima na jack, kurutisha kwa jack tena, inaharibika haraka. Sasa tu kwa tunapata profit mzuri. Lakini wakati tumereceive hizi machine kutoka Safaricom Foundation, hata tunauza zaidi. Tuko na profit mzuri. Asanteni sana Safaricom Foundation kwa kutujali. Do you have a dream to uplift your community? Apply online on www.safaricomfoundation.org/NdotoZetu or visit any Safaricom shop near you. Application deadline is 22nd August 2022. NdotoZetu, uwezo wetu, Safaricom Foundation.